fungu la 17. Sasa kijana huyu atapataje kupona ili awe mnadhiri kama Bwana alivyokusudia? Sikiliza, Bwana alivyokuita na yale tunayoyafanya sio makusudi yake. Alitazamia mambo makubwa kwako wewe kijana, alitazamia mambo makubwa kwangu mimi niliyeitwa, lakini anaona mizabibu mwitu na michongoma imeota kwangu, ndipo anashangaa. Sasa katika kambi hili tumekuja tumjifunze Yesu halisi anataka nini, na turudi katika misingi yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote neno la Mungu likisema ukweli huwa linakuwa sio zuri sana na huwa linajeruhi. Sasa upendo ulikuwa umepoa kwa kanisa hili, wakawa wameuacha upendo wa kwanza, na upendo huu ulikuwa ni kwa Mungu wao, maana Mungu ndiye nani? Ndiye pendo. Kwa hiyo upendo lazima wa kwanza tumpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Lakini leo upendo umegeukia kwenye majumba ya maonyesho. Ninasoma katika Messages Young People ukurasa 355. Anasema ya kwamba miongoni mwa maeneo yenye anasa hatarishi sana ni majumba ya maonyesho. Sasa nauliza swali, badala ya kuwa shule ya uadilifu na tabia njema kama inavyodaiwa mara nyingi, majumba ya maonyesho ni mahali ambapo ufisadi huzaliwa, tabia mbaya na mazoea ya dhambi hukomazwa kwenye majumba ya nini? Ya maonyesho, na kuthibitishwa kwa burudani hizi, nyimbo zisizofaa, viashiria vya uzinzi vinakomazwa humo katika majumba ya maonyesho. Matamshi na mitazamo huharibu fikra na kushusha maadili. Kila kijana anayependa kushiriki katika maonyesho hayo kama hayo, hakika ataharibika katika kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Simba na Yanga ni majumba ya maonyesho. Yaani unapokaa kwenye ukumbi wa Simba na Yanga ni majumba ya maonyesho au sio majumba ya maonyesho? Ni mitego ya Ibilisi aliyoiweka kummaliza na kumharibu kijana. Kuna wakati mwingine, wala tusiwalaumu vijana wakiwa na majibu ya ajabu ya kihuni. Kwa nini? Maana wameshaathirika kichwani. Kwa hiyo ili kuwatengeneza watu wakutane na Yesu, hatushughuliki kuwapa adhabu ya viboko. Lazima operation ifanyike, tuwatibu vichwani mwao. Wakipona vichwani mwao na Yesu akakaa katika bongo zao, hakika wokovu itakuwa ni hakika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umekaa dakika 90, kijana, wewe ni mshabiki wa Yanga, wewe ni mshabiki wa Simba. Swali la msingi ni hili, maana ndiyo wimbi kubwa lililomeza vijana wetu leo. Hata hawarudii kanisani, wameacha mpaka ibada. Nini? Wamepotelea huko, na huko ndiko wanakoharibika. Ni mtego ambao shetani ameuandaa kuwamaliza. Nataka nikwambie hivi, hata hivyo ndiyo maana asilimia 90 mpira unachezwa siku za weekend na mambo mengi yanafanyika Jumamosi. Ni shetani. Ukisoma katika roho ya unabii, ukisoma kile kitabu cha roho ya unabii, sio message, no, error writings, anasema matukio mengi yataendelea kufanyika siku ya Jumamosi ili kuwanasa Waadventista wa Sabato wanaojifanya wasafiri wa kwenda. Yaani matukio mengi siku hii ya Jumamosi, matukio mengi yatawekwa yenye kusisimua, yenye kuburudisha mili sio roho kwa vijana. Na kwa sababu hiyo basi utashangaa karibu kila Sabato kuna timu. Kadiri tunavyoendelea, kila Jumamosi kuna timu, na wewe ni mpenda timu, ni mlezi wa timu. Kwa hiyo mwisho utakufa kabisa kiroho, utarejea kwenye timu, utaachana na Yesu wako aliyekuita. Upendo umeuacha upendo wa kwanza. Sasa hivi upendo umehamia kwa dunia. Vijana wewe, dakika 90 unakaa unashangilia mayele. Unakaa, yani mtu unapokaa dakika 90, kijana wa Kiadventista, nataka utufahamu ya kwamba umeitwa kwa kusudi maalum. Katika waraka wa Yohana anasema, nawaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nini? Mna nguvu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Lakini usema kweli, leo ninawaandikia ninyi vijana, kwa kuwa ni wenye nguvu. Tungeweza kusema nanyi mmemshindwa yule muovu. Lakini katika kambi hili tunahitaji turudi nyumbani, turudi katika hekalu la Mungu, maana Yesu anakuja upesi. Kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kijana, kimbilia miguuni pa Yesu. Habari za dunia hii ndivyo zilivyokuwa siku za Nuhu. Teknolojia ilipanda kama unavyoona leo, sayansi na teknolojia ikawa juu na watu wakamwacha Mungu. Maana teknolojia inavyopanda ndivyo inavyomwondoa Mungu katika bongo na akili za watu. Kama vijana wa Kiadventista, tuache mambo ya kipuzi yasiyofaa. Sisi tumeitwa kwa mujibu wa Ufunuo. Kisha nikaona malaika mwingine akirukaruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya nini? Ya milele. Amefungwa injili ya milele. Wewe ni mjumbe wa Mungu, ni malaika yule anayeruka katikati ya mbingu. Anatakiwa awahubiri hao wakao juu ya nchi, kabila, lugha na jamaa, akisema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Lakini huyu mjumbe aliyepewa jukumu leo ndio imekaa, amechukua kiti dakika 90, anaangalia watu wanaocheza mpira Ulaya, wanaocheza Dar es Salaam. Amekaa hapa, yaani mchezaji akifanya hivi na yeye huku naye anacheza kitu anataka kufunga pale, sema yule anavyokata yule, dakika 90. Hana Biblia, hana lesoni, hana mpango, hana ibada ya maombi, hana kesha la asubuhi. Na huyu ndiyo tunategemea awe miongoni mwa raia wa ufalme wa mbinguni. Tunayo kazi kubwa na maamuzi magumu kwa ajili ya safari ya kiroho, kwa sababu njia ni nyembamba ya kujinyima, lakini imesonga kwenda uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo hatarishi. Wewe usikae hapo dakika 90. Acha upendo kwa mambo ya dunia. Upendo wako urudishe kwa Yesu Kristo aliyekufa, huyu mwanaume Mgalilaya aliyevuliwa mavazi akabaki uchi kwa ajili ya ukombozi, kukuweka kuwa hai wewe leo upate kuokolewa. Kwa nini usirudishe upendo wako kwake? Kijana, na mahala pengine kijana anasema mimi kama nikupotea nipoteage milele. Mpira umeshaingia kwenye damu. Nataka nikwambie, nina mafungu, nina nukuu nyingi za roho ya unabii zinazotoa ushauri na kukataza habari ya virabu, habari ya mipira. Mwadventista msabato umekaa hapo mpaka wengine wanapigana. Mpira umechezwa Dar es Salaam, wanaopigana wako Ileje. Yaani umepigwa kichwani, umepigwa mguuni, unavimba kichwani, zimo zinakutosha huko. Mahala fulani nikiwa nachunga kule wilaya ya Karambo, mkoa wa Rukwa, mahala fulani wakaniambia, mchungaji, kuna mshiriki, kuna kijana amechomwa kisu, amekuimbizwa hospitali ya wilaya ya Karambo. Shida ni nini? Anasema siku ya Sabato ndiyo ilikuwa Krismasi na kulikuwa na mechi, Wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga. Kijana wa Kiadventista, wakati timu yake imefungwa, wakaanza kumzomea, wanamzomea. Si mnasikiaga goli likiingia, si mnakaa wa Simba na wa Yanga? Najua sio ninyi mnasikiaga kwa jirani, ninyi hamfanani kabisa na hayo mambo ya kipuuzi. Bwana wabariki sana. Sasa lakini si mnasikiaga kwa majirani. Kwa hiyo vipi hapa tukiwa Simba na Yanga tumeweka hapa ndio Simba na Yanga inacheza. Si kuna Simba na kuna washabiki wa Yanga huko. Natoa mfano, sio sisi, si ndio? Sasa vipi timu moja ikifungwa hapa? Kelele ni chache, ni kubwa hapa. Na kuzomeana, na watu wakuta wameanza na kusukumana. Katika kuzomewa, yule kijana kuzomewa akaona huyu na mudu, akamkunja. Alipomkunja kukuru kakara, kijana asiye Mwadventista msabato akaanguka chini. Kijana wa Kisabato anafuata juu, ni sasa kunyosha. Mpira unachezwa wapi? Dar es Salaam. Mimi nadhani hawa watu tuwapeleke Mirembe. Dokta yuko wapi? Wakachunguzwe akili zao. Walioko Dar es Salaam waliocheza hawajapigana, ila ninyi mlioko wilaya ya Karambo mnapigana. Alipoanguka yule kijana chini ametangulia, kijana wa Kiadventista yuko juu.
amesema leo nitakunyosha, na wanapigana, wanavutana nguo mpaka zinakatika nguo hapo. Akakumbuka kijana aliyetangulia chini, kumbe nina kisu. Akachomoa kisu, akakishindiria, tena ni rahisi tu kwa juu. Wakashangaa, huyu aliyekuwa na nguvu analegea, anashuka. Nyosha. Anataka kukimbia huyu, wakamkamata. Wanaona damu tu zinashuka zinaenda huko. Kisu. Wakasema, kijana wako amechoma nini? Katika ushabiki wa kipumbavu. Tangu umekuwa shabiki wa Simba na Yanga, wangapi angalau umenunua hata kiwanja kupitia ushabiki? Na zile hela unazozitoa siku zote zilikuwa zinafaa kwenda kutimiza andiko la Yakobo, dini iliyo ya kweli isiyo nataka. Wewe kijana, ni ya kwenda kuwatembelea yatima na wajane na kuwaona wagonjwa, kuwasaidia wabibi wasiojiweza, mababu. Lakini leo unachezea kwa mambo ambayo hayana manufaa. Tushinde na turegee, kisha turejee kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua inauma, lakini ndio uhalisi, tupate kupona. Vijana wa Kiadventista, unashindwa, unatumia dakika 90, unashindwa kwenda kulima nyanya, upendo wako umehamia kwa dunia. Ndivyo ilivyokuwa shida kwa kanisa hili la Efeso, liliacha upendo wa kwanza. Nikupeleke kanisa la pili na la mwisho. Leo tutaishia hayo. Kanisa hili ni kanisa la Simina. Neno la Bwana linasomeka hivi, fungu lile la 8: na kwa malaika wa kanisa lililoko Simina andika, haya ndiyo anena yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha kawa hai, na ijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Fungu lile la 9: najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sikiliza, kanisa hili la pili la Simina, usema kweli, halilaumiwi kwa chochote, lakini linatiwa moyo. Unatiwa moyo wewe kijana, ya kwamba unaweza ukapitia dhiki. Kanisa hili lilipitia dhiki kutoka ule mwaka wa 100 lilipoanza hadi wa 313. Ilipofika mwaka wa 303, safari hii yote kutoka 100 mpaka 303, kulikuwa na amani hili kanisa. Lakini inapoanzia mwaka wa 303 kuelekea na 4 mpaka 313, kwa muda wa kipindi cha miaka 10, kanisa liliingia katika mateso. Deokratian, mfalme mmoja mshenzi, aliinuka kalitesa kanisa la Simina, akawatupa baadhi gerezani kwa sababu ya misimamo ya imani zao. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 10, ndio anasema nawe utakuwa na dhiki siku 10, uwe na mwaminifu atakufa. Siku 10 ina maana gani? Kiunabii siku 10 ni sawa na miaka halisi 10, ambapo kanisa liliingia katika mateso kutoka mwaka wa 303 hadi 313. Tunapataje kanuni hii ya kwamba siku 10 usimama badala ya miaka 10? Kwa mujibu wa Ezekieli sura ya 4 na lile fungu la 6, ndipo tunapopata formula ya kuhesabu siku kusimama kwa mwaka. Lakini pia katika kitabu cha Hesabu 14:34 utasoma kwa wakati wako ya kwamba kwa habari ya hizo siku 40 mtakazopeleleza, ndiyo miaka 40, siku moja kwa mwaka moja nimekuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa liliingia katika mateso kuanzia mwaka wa 303 hadi mwaka wa 313. Ndio maana anasema uwe mwaminifu hata kufa. Kanisa hili linapitia katika changamoto na litapitia katika changamoto, lakini sikiliza, niwaambie watu wa Mungu,
Katika changamoto yoyote unayoweza kupitia kama kijana wa Kiadventista, changamoto yoyote, uwe ni binti, uwe ni kijana wa kiume, uwe ni mtu mzima, uwe ni mzee, changamoto yoyote utakayopitia, uwe mwaminifu hata kufa. Umeahidiwa taji ya uzima mbele ya uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapitia changamoto. Mahala fulani nikaenda mahala fulani kwenye makambi. Binti moja akainuka, ni mtu mzima sasa, miaka ilikuwa ni 32. Anasema, mchungaji, analia, mimi nimekaa miaka yote na huu umri niliofika, mimi sipati mchumba na hakuna aliyewahi hata kuniuliza tu njia, hayupo. Na sasa nimefika mwisho, ninaomba nifanye nini? Uvumilivu wangu naona unataka kuishia hapa. Nikasema, unataka kufanyaje? Kwanza nilitabasamu. Yeye analia, mimi nikatabasamu. Nikasema, uvumilivu wako unataka kuishia hapo. Unataka kufanya nini? Akasema, unajua kuna mganga fulani wa kienyeji anasema anaweza kukitunza, na yeye ni Mwadventista. Ninafikiri kwamba labda nikubaliane tu na yule mganga wa kienyeji na nitakuwa mke wa 4. Nikasema, imeandikwa uwe mwaminifu hata kufa. Alafu nikaanza kufungua visa, kumpa visa kama vya kina mke wa Manoa walivyokaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto, walipovumilia mwisho mtoto aliyekuja kuzaliwa akawa sio wa kawaida. Nikamwambia hivi, mambo mazuri hata Mungu anayafahamu vizuri, mambo mazuri hayataki nini? Haraka. Nikaanza kumtia moyo. Na nikasema, angalia Ibrahimu alivyochelewa. Hawakupata mtoto mpaka wamezaa. Alipokuja kuzaliwa Isaka alikuwa wa kawaida. Na leo kupitia Isaka ndio taifa la Israeli. Ninamuelekeza vipi? Nikamwambia, lakini kama haitoshi, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Hana, kama lilivyokuwa jina lake, alikuwa hana mtoto. Lakini baadaye kupitia kuomba kwa Mungu na kuvumilia, kumbe kilikuwa kinaletwa kitu kitakatifu kitakachosimama kwa kazi kubwa, kijenge historia. Baadaye anakuja kuzaliwa nani? Samueli. Nikasema, binti, sikiliza, wewe una vitu vizuri visivyo vya kawaida vikubwa, na ndio maana mpaka leo hujapata mchumba. Kama wewe umejitunza, umekuwa mwaminifu, na hawaji hata kuuliza njia, si ni Mungu anaendelea kuona wewe walio stahili yako bado aliyestahili yako bado hajaja, na bado yuko mahala fulani. Nikamtia moyo, tukaja jioni tukamuombea yule binti. Mwaka mmoja, sio mwaka, niseme kama miezi 7 hivi ilipita, simu ikapigwa, mchungaji, tayari nini? Nimepata mchumba. Niambie. Arusha, anamaliza masomo yake, ni mchungaji. Mchumba una uhakika kabisa. Anasema, yani ninavyosema hivi, ameshafika na kwa wazazi na mahali imeshatolewa. Anaongea lakini hacheki, ila analia. Anasema, yani mimi kabisa, mchungaji, sitaki kuamini. Uwe mwaminifu hata kufa, maana Mungu amekusudia makubwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, wewe binti. Lakini kuna wakati mwingine, sikiliza, kuna watu wanataka watu walio waaminifu, walio wa namna fulani. Jiulize kwanza, wewe ukoje? Maana Mungu anasema nitakupa wa kufanana na wewe. Kuna wakati mwingine, pamoja na kwamba sio tafsiri sahihi ya jambo hili, lakini kuna wakati mwingine wewe ni mlevi, unataka upate asiye mlevi ili siku zote wewe unamnukia pombe. Mungu hawezi kuruhusu hivyo. Msimamo wako ukoje? Mahusiano yako na Mungu yakoje, kijana? Na ninataka nikwambie, unavyofanya leo, maisha unayoishi leo ndiyo matokeo ya kesho. Lazima utavuna unachokipanda leo. Ikiwa unapanda kwa uaminifu, unapanda mema, umesimama kwa mtendakazi pamoja na Bwana. Bwana hajawahi kumwacha mja wake aliyesimama kwa uaminifu. Tunapata habari hizi mkanda mzima alivyofanyiwa Yusufu kwa uaminifu wake. Uwe mwaminifu. Kanisa hili la semina linapewa ujumbe, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji. Kwa muda wa siku 10, ni kweli miaka hiyo 10 lilipitia katika mateso, lakini kanisa la semina lilisimama katika hali ya uaminifu. Mama, kijana, baba, mzee unayenisikiliza katika masaa ya mchana wa leo,
tunapoelekea mwisho, ni changamoto gani unayopitia? Uwe mwaminifu. Mungu anaiona changamoto hiyo, na Mungu anaangalia uvumilivu wako. Usichoke kumuita Mungu na usichoke kutembea katika njia ya Bwana, maana Bwana hajawahi kumwacha mtu aliyetembea katika njia yake kwa uaminifu, aliyesimama katika uaminifu. Bwana hajawahi kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameahidi ya kwamba hata kuacha kamwe ikiwa utasimama katika hali ya uaminifu. Sasa Mungu huwa hachelewi, lakini pia huwa hawai, ila Bwana hutenda kwa wakati uliokusudiwa. Bwana hutenda kwa wakati uliokusudiwa. Kanisa la Silmina naambiwa uwe mwaminifu hata kufa. Pamoja na misukosuko utakayopitia, uwe mwaminifu. Pamoja na changamoto unazopitia, uwe mwaminifu kijana. Mungu atakupa matunda ya uaminifu wako. Katika mchana wa leo, nione tu wale wanaosema Mungu nisaidie kwa jumbe hizi mbili za kanisa la Efeso na kanisa hili la Silmina. Ujumbe huu nisaidie mimi kwa ajili ya wokovu wa maisha yangu. Kama yupo kijana wa namna hiyo, kama yupo mtu wa namna hiyo, kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Kama yupo anayesema Mungu nisaidie, usisimame kwa sababu atasema nimebaki nimeketi. Kumbuka Mungu hadhihakiwi. Anasema ya kwamba njoni kwangu. Anaona sumbuko lako baba. Kijana anaona sumbuko lako. Binti anaona changamoto ulizo nazo. Unasema Bwana, ninaomba nisaidie. Nirudi katika msingi wako. Nirudi katika njia yako. Mahala nilipokuwa nimechochora, nimetanga mbali, nimepotea. Ninahitaji unirejeshe. Kama ni kusudi lako wewe, simama. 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 Tunakwenda kuomba, simama. Wakati huo nitamwalika mtumishi wa Mungu na mzee wetu, mzee Kirabia, atapita mbele, ataliweka kutano hili